Mimi Kapteni Nashiri Bakari Mzengo kwa niaba ya kamanda wa kundi la sita Luteni Kanali Amini Stephen Mshana na mkabizi mganga mkuu wa hospitali ya Potopoto dawa tulizokuwa tumezipanga kuwapatia kwa ajili ya msaada wa kuwasaidia wananchi wa eneo hili. Huyu ni Captain Nashiru Bakari Mzengo, mganga mkuu wa Transbat 60, akikabidhi dawa kwa mganga mkuu wa zanati ya Potopoto katika wilaya ya mjini Baribarati Mambere Kadei nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati. Katika kusaidia na kufanyisha mahusiano kati ya baina yetu sisi na walinda amani wa Tanzania na wananchi wa Jamhuri ya Afrika ya Kati. Shughuli hizi zimetanguliwa na kikosi cha sita cha walinda amani toka Tanzania kufanya usafi katika eneo la zahanati na kisha kuwafanyia matibabu wagonjwa kadhaa waliokuja kupata huduma katika zahanati ya Potopoto. Bijaniru akiwa amebeba mtoto wake ni mwananchi wa kijiji cha Potopoto ambaye kwa niaba ya wananchi wengine anaeleza alivyopokea hatua hii ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa. Tanzania na wanajeshi wake wana upendo sana kwetu. Tangu waanze jukumu la ulinzi wa amani, tumeshuhudia mambo mengi mazuri kwao. Mojawapo ni kama hili hapa la kutupatia matibabu na dawa za kutumia. Ni jambo ambalo sisi kama wananchi wa Afrika ya Kati tunajivunia kuwa na walinda amani kama hawa, ambapo ushirikiano walionao kwetu ni mkubwa zaidi ya upendo. Kwa upande wake, mganga mkuu wa zahanati ya Potopoto Dr. Senior ametoa shukrani zake, anasema: shukrani zetu zimfikie mkuu wa kikosi cha Transbat 6 cha kutoka Tanzania kwa kutoa watabibu wa afya na kuja hapa kutoa matibabu kwa wagonjwa wetu, lakini pia kuamua kufanya usafi na kutukabidhi dawa. Upendo huu ni mkubwa sana, na niwahakikishie dawa hizi zilizokabidhiwa kwetu tunahakikisha tunawatibu raia wetu ili wafaidike na walinda amani hawa wa Tanzania. Nikiripoti kutoka hapa Baribarati Mambere Kadei, mimi ni Captain Mujage Francis Nyoma, afisa habari Transbat 6.